ni wapatie salamu kidogo, si ndio? Tupe na mheshimiwa wa Masi. Ya kutafuta, unajua tarehe 9 mwezi wa 8 mheshimiwa Mati amejitokeza kutafuta kiti cha ubunge hapa. Sisi tunaomba msimame na yeye, ndio? Mimi mwenyewe, mimi unajua mimi ni mtu wa kutafuta. Ninatafuta hii kiti ya ugavana, ndio? Mimi natosha ama sitoshi? Naweza ama siwezi? Niko hapa pia mama hapa, mama kidogo atakuone. Na mama Adija, mama Adija mbili anatafuta kitu cha human representative, kwa sababu tumefunga barabara. Tutakuja tuwauzie mali yetu siku nyingine, lakini leo tu iko nyama kwa sokoni hapa, watu wakute nyama kidogo. Tuko na ile timu ya hapa Mwitoti, ya pale Luche, ya ile ingine yetu anini Kusumudongo. Kusumudongo, sinio? Na hiko mama, sinio? Hiko ni yame chairman ya hapa, hiko hapi? Hapi chairman ya Kusumudongo.